Sababu unataka aje? Unajua mtoto wetu ako na mahitaji na mimi siwezi kuketa. Mtoto wenu na nani kakeni? Mtoto wenu na nani? Si mimi na wewe. Wewe na nani? Kwani unafikiri mtoto ni wa nani? Lakini mimi mara nyingi nimekuambia kwamba huyo mtoto si wangu. Na si sijui ni pati gani au understand. Which part are you not understanding? Huyo mtoto ni wako. Sasa unataka ni explain aje? Unajua kwetu tunakulanga mokimo, vitu kama machakula. Sasa una explain aje cravings za ugali na omena? Wacha nikwambie miba ya Muluya ikwagi sharp. Unaona hii miba kwanza si yangu, mtoto anakaa ni kama anataka kutoka. Eh? Ni kama yuko mahali safe. Ni kama unaanga kichwa nzuri wewe wanyama. Huyu mtoto ukimpata huku unaona pia mimi msha. Si wewe? Nani? Si wewe? Lakini unajua kwangu venye kunakaa? Kwanza umeingiaje hapa? How did you get in here? Hata una haya na venye ukinikatenye. Inga Kenya mimi nitakupenda, sitawahi kuacha, sijui nitakupeleka kwa mwezi, hata una haya. Huyu mtoto hapa na mahitaji na lazima. Acha nikwambie Kenya hiyo maneno yote mzuri yenye unasema hata kama ni wewe unaweza abia scarecrow. So usaidi ndipo umeona mimi ni scarecrow lakini hiyo miba si yangu wewe utafute baba ya huyo mtoto mimi nimekataa. Oh so utai utake responsibility. I'm too handsome to be a father. Okay. There's no way. That's not my kid. So unasema unaruka hii mimba? Hakuna kitu kama mtoto kwanza ananukia kukua half caste ya Mmasai na Muislamu. Do I look like a Masai? Yaani wanyama yaani after all those after years, all what? Yaani unaniruka yani nini mimo? Nini wewe? Kubafu hii. Sasa umeona mimi ni superstar, si ndio? Wewe ukuje ndio tukue celebrity couple na mtoto si wangu, si ndio? Sasa hii anapumua ni kama anataka ugali, si ndio? Hebu amuka wede. Yaani umeniruka tu hivyo. Hai, ni nini wewe? Na tafadhali wasichana wa siku hizi mtafute watu wa kuwekelea. Hebu angalia hii uso. Mimi naweza tembea na mtu kama wewe? Are you fit to walk with me even to get in my house? Are you fit? Umefit wewe? Hizi hizi ndipo uko na mdomo ya kurusha rusha hivyo. Nirusha mdomo. Hata una haya. Nichukua kwenye nimerusha. Hata narusha mdomo. Ni nini wewe? Ujue hii mimba. Utailea. Kijana. Umeniona vizuri nimejileta hapa. Na nimekuja sababu ya hawa. Nani hao? Sinaona ni mtu mmoja hapo ukisema umekuja. Mimi na mtoto wako. Sikiza kijana. Haka katoto kangu kalikuwa kazuri sana. Ka innocent. A virgin. Hayo yote mzuri. Ati nini? Umesema nini? Sikiza kijana. Lakini venye umeleta amekuja hapa, huu kafanya fanya mambo yako. Saa hizi amekuja akaniambia na siku unakataa unataka. Kwanza wewe ni nani kwa huyu msichana wewe? Mimi ni babake. Wewe ni babake. Yes. Unakaa kama yeye. Wewe unakaa kama yeye, muogo kama yeye. Uliza wakeni hiyo miba ni ametoa wapi? Mimi ngoja sikia nikwambie mimi ni Muluya, unanielewa? Mimi ni yule mtu wa kukula nini? Ugali. Miba ambazo sisi tunapeaga mtu ni kwamba miba ya mwezi mmoja inakaa ya miezi sita. Kwa sababu ni mtu wa kukula ile ugali ya kisiagi, unanielewa? Huyu harakani kama inakaa kama ya wiki moja na ni ya miezi tisa, hii inaweza kuwa ya kukweli? Sasa, huyu anaweza kuwa ni mwenda wazimu, akuje apita hawa na ume wote, akuje, aniambie ni wewe. Swali wewe ni wewe ujiulize, wewe ni mwenda wazimu, ulipata mrubu mtoto kama huyu uliokota wapi? Okay, sasa kijana, utachukua responsibility ama uchukui? Ndio nini hiyo? Utachukua majukumu? Nipeleke wapi? Majukumu nachukua nipeleke wapi? Mimi alikuwa mmoja. Akakuja kwa karudi wakiwa ngapi? Na mimi mimi nakuja kwa kumwambia wewe ulitoa wapi hiyo miba? Wewe wanyama usijaribu kwa. Wewe unaenda unadugwa na miba huko unakuja kusema ni yangu kidugi wewe. Huyu alidugwa wapi? Nikuulize dad. Mimi nilikuwa nikikula ugali kilo 2 na maliza peke yangu. Hapana. Huyu mtoto msiniye anakula hiyo ugali yote. Ati unasikia ugali kilo 2. Kama mimi mwenyewe mzima nakula kilo 6, yeye kilo 2 na kijana sibishani na wewe. Will you take responsibility ama huchukui? Responsibility na mchukua ni mpeleke wapi? Hiyo swali ukinijibu mimi tutaelewana. Nakuuliza utashughulikia msichana ama umshughuliki? Msichana mgani? Huyu. Lakini tafadhali na tuheshimiane. Respect me and respect you. Unanielewa? Elezea baba yako hiyo miba ulidugiwa wapi na ulidugwa na nani? Unanielewa? Kwa sababu hiyo miba is not mine.
Hii mimba ni yake dad. Mzee hebu angalia huyu mtu. Huyu mtu anafiti kutembea na mimi. Vile niko hard samu hivi. Kijana na devu mzuri, kijana niko na mazo hadi kwa masikio. Naweza tembea na kitu kama hii. Kijana, wewe ungekuwa na mimi ungeuliza utamshughulikia ama mshughulikii? Siwezi shughulikia kitu ambao si yeye. Sisi unajua ni akina nani? Wewe ni mzee na yeye ni Kenya full stop. Na muni ondokee. Wacha nikuambie kitu moja. Ni nini wewe? Ukikula nyama, jifunze kuzika mifupa. Kwani mifupa iko na uhai? Na kama hautujui, utajua sisi ni akina nani.